Ibana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-24, ambapo ikiwa ni mechi ya marudiano, ni mechi ya ushindani, ni mechi ambayo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kusonga mbele zaidi, ni kuweza kuhakikisha kwamba inatinga kuingia kwenye hatua inayofuata, ambapo michuano hiyo hadi sasa kwa timu hizi zilizo za kufanikiwa kuanzia kwenye hatua ya awali kabisa, basi kila timu ikiwa ina jukumu kubwa sana la kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kusonga mbele zaidi ili kuweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ikomeza kwa kutanisha vigogo hao timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa St Mary Stadium Kitende Uganda, kati ya Vipers Sports Club zidi ya Johannesburg Galaxy. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa zina ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kutinga kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata mara baada ya kuweza kushinda mchezo wa awali, ambapo Johannesburg Galaxy waliweza kufanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli mawili kwa sifuri dhidi ya Vipers Sports Club. Na leo hii wanachohitaji ni kuweza kulinda magoli yao, na kama itawezekana ni kuweza kutoka sare ya aina yoyote ya kufungana ama ni sare ambayo isiyofungana, na hivyo basi wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho kinachostahili Johannesburg Galaxy iliweze kutinga kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na hivyo basi tuseme ya kwamba kila kitu tutakishuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huu ya michoro hii ya CAF Champions League Qualification 2023-2024, ambapo ikiwa ni hatua ya kwanza kabisa. Na hivi basi, je, ni Vipers Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Johannesburg Galaxy itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio maamuzi ya mchezo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na hivyo basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii yenye ushindani mkubwa sana. Na hadi hivi sasa aggregate ikiwa inasoma Johannesburg Galaxy 2 lakini Vipers Sports Club hajapata goal line yoyote kwa matokeo ya mechi ya kwanza. Kikubwa endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia kisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni kwa harini bye. Cable Online TV ni chaguo la wengi.